kutoka mataifa mbalimbali na kutoka kwenye mikoa na wale watakaoweza kuendelea kujipanga kwa ajili ya ibada hiyo ya Alhamisi ya chakula cha Bwana. Kwa hivyo ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana hata sasa. Yeye ametupigania nasi tunasema Ebenezeri. Haleluya. Mabibi na mabwana, naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5. Tasoma kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 27. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka ule wa 27. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka wa 27. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni. Atabarikiwa kuliko wanawake wote Hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima. Akanyosha mkono wake akashika kigingi, na mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya fundi. Akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtoboa kichwa chake. Naam, alimpiga akatoboa kipaji chake. Miguuni pake alinama akaanguka akalala. Miguuni pake alinama akaanguka. Hapo alipoinama ndipo alipoanguka. Ndipo alipoanguka amekufa. Na hili ndio neno la Mungu. Kanisa lijue kusema tumshukuru Mungu. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa sababu unatupenda, unatuazia mawazo ya amani. Wewe ni Mungu uokoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Katika uwezo wetu na mikono yetu umeweka nguvu kubwa, nasi tunaomba ututumie kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yatosha ulibariki kanisa lako, useme nasi waziwazi wala usinyamaze. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Wewe ni Mungu yeye yule usiyebadilika. Uwabariki watu wako, na upende kusema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Okay, ninawakaribisha ninyi nyote katika darasa letu tena asubuhi ya leo. Lakini uwe na tahadhari wakati huu wa mvua na baridi, kwa kuwa mwili wako ulizoea joto, una rhythm kama vile mtu ulikuwa umelala na hangover ya gongo. Kwa hiyo unaweza ukalala lala hovyo. Tafadhali, itakuwa ni aibu na fedheha kubwa kuacha kitanda cha maana nyumbani kuja kulala kwenye bench. Yani ni ushamba ulio wa ajabu. Kwa hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie tena Bwana makofi mengi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Ndio, lazima tukuambie mapema. Manake naona watu yani kama vile wanataka kuniondokea, waniache hapa peke yangu. Lazima usikie neno la Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina ya neno la Mungu ndani yetu.
lenye kichwa kinachosema kujitunza nafsi, self-discipline, kujitunza nafsi, self-discipline. Na tumetembea katika kichwa hiki kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu. Lakini pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 16 Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu. Na hili neno ambalo tumetembea nalo kwa kweli limeleta impact kubwa duniani, sio hapa Dar es Salaam wala Tanzania, duniani. Tuna recommendations nyingi, lakini pia watu wamepata nafasi, na hapa naendelea kutangaza hata asubuhi ya leo. Najua Mungu amesema na moyo wako, na wakati huu wa Kwaresma umepata nafasi ya kutengeneza mambo katika maisha yako. Niliahidi ya kwamba nitajitahidi namna nitakavyoweza. Wiki ijayo tutakuwa na wachungaji wachache watakaoweza kusikia na kupokea yale maungamo ya siri. Lakini narudia tena, popote ulipo unaweza ukatumia hii Kwaresma na ukaweza kufanya maungamo ya siri. Nenda, wale wa Katoliki wapate nafasi ya kwenda kwa mapadri na kwenye parokia kwa ajili ya sakramenti ya kitubio, kulingana na namna ambavyo wewe binafsi umeona ni wapi ambako umeanguka. Nasema hivyo kwa sababu ni mchungaji wa dunia nzima. Sasa siwezi kusema kesho kutwa wale walioko London, walioko Baghdad, walioko sijui Italy, walioko wapi waweze kuja hapa. Lakini najua kwamba wale wote wanaweza wakaenda na wakakutana na mapadri. Kwa hiyo napotangaza usifikiri tu kwa sababu naongelea hapa Kijitonyama, hapana. Ni kwa sababu kuna wengine wako South Africa, wengine wako Kenya, wengine wako Uganda, na wanahitaji kutubu. Kwa hiyo natumia fursa hii kusema nendeni kwa wachungaji wenu. Na mtu mmoja jana kutoka Uingereza kanambia, mchungaji, dhambi yangu hapana, namna ambavyo nilikuwa nimepinda kuliko dawa ya mbu, kwanza huyo padri wangu akisikia anaweza akaanguka kazimia, manake niko kwenye baraza la walei. Kwa yeye alidrive kama masaa 10 hivi, akaenda kwenye parokia nyingine, akaenda kutafuta padri wa mbali asiyemjua, na ametubu na kutangaziwa msamaha wa dhambi kwa sababu ya human dignity. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo mimi nawaomba wale wa Manzese, nendeni Kimara. Wale wa Kimara, nendeni Manzese. Yani nenda mahali ambako unafikiri kwamba ukiungama utakuwa comfortable, na kwa sababu wakati mwingine ni mambo makubwa ya aibu. Na mimi siwezi kufanya peke yangu hiyo habari nikamaliza dunia nzima, na siwezi, wengine naongamanisha kwa simu, lakini siwezi kufanya nikamaliza dunia nzima, na pia siwezi kufanya nikamaliza Dar es Salaam yote. Na wale wa Kijitonyama, tafadhali nendeni Mbagala. Haleluya. Nendeni Mbagala, exchange parokia. Exchange parokia. Nenda mahali ambako unafikiri utakuwa comfortable na hautajisikia kwamba umevunjika moyo. Huyu mtu alidrive masaa 10 akaenda akatangaziwa msamaha London, akatangaziwa msamaha, akanambia sasa nimeokoka. Haleluya. Sasa nimeokoka. Kwa hiyo najua pengine nafsi yako ulikuwa umeiharibu, na nafsi yako ishaharibika katika mambo mengi. Nitaendelea kutangaza. Mimi kesho kutwa nitaweka wachungaji wanne hapa kuanzia Jumatatu pengine. Leo usije. Wala kesho usije, wala Jumamosi usije hapa. Wewe subiri wiki ijayo. Nitakutangazia wachungaji watakuja hapa na tutasaidiana, wachungaji ambao wamestaafu pia. Haleluya. Hey, wastaafu, nitatafuta wastaafu kwa sababu ya kutunza siri. Haleluya. Hebu punga usije ukaja hapa kukutana na mchungaji wako. Hapa nitaleta wastaafu ambao hawana parokia, ili ukifika useme yote. Punga mkono pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Okay, mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kwa dakika hizi chache, my God, masaa ya asubuhi yanaenda sana, nataka kuzungumza juu ya kitabu hiki cha Waamuzi. Na tunaongea juu ya muamuzi wa nne wa taifa la Israeli, na pengine tunamalizia leo na yeye anaitwa Deborah.
Na hapa kuna kiporo tuliacha jana juu ya laana ya merozi. Juu ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unasema laana ya merozi na baraka ya Aeli. Laana ya merozi na baraka ya Aeli. Do the best you can with what you have where you are. Hii nimepostiwa asubuhi ya leo na mtheolojia kindakindaki anaitwa Honoratus, yuko kule Marekani, Columbus, Ohio. Huyu dada ni mtheolojia kindakindaki. Amenipostia this morning, do the best you can with what you have where you are. Shamgari anointing. Lakini pia Yaeli anointing. Namna ambavyo yule mwanamke alikuwa ana chupa ya maziwa alikuwa kwenye mikono yake, akampa Sisera. Lakini pia huyu mwanamke alikuwa ana nondo au kigingi cha hema pamoja na nyundo. Hakwenda kuazima, ni vitu alivyokuwa navyo, na akatatua tatizo la kitaifa lililo kuwepo kwa miaka 20. Akaondoa changamoto ya kitaifa iliyokuwepo kwa miaka 20. Kwa hiyo tunazungumza hapa, tunasema do the best you can with what you have and where you are. Fanya kile ambacho unaweza kukifanya kwa namna kwa kile ulichonacho na mahali ulipo. Sio mpaka unasubiri visa ya Marekani ndio uweze kufikiri kwamba you can change your life. No. Ni zaidi ya hapo. Do the best you can with what you have and where you are. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Biblia inasema hivi, nazungumza juu ya laana ya merozi pamoja na baraka ya Yaeli. Ningetamani nimalize hapa ili baadaye jioni niendelee na muamuzi mwingine wa tano. I can try to do the best I can. Hallelujah. Anyway, Biblia inasema hivi, na nataka nirudie pale kusoma. Na ulaanini merozi, alisema malaika wa Bwana. Ulaanini merozi, alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Hivi Mungu anahitaji msaada? Hawa wanalaaniwa kwa sababu walishindwa kumsaidia Bwana. Lakini Mungu anahitaji kusaidiwa au Mungu anahitaji msaada wa mkono wa mwanadamu? Bila shaka utajua baadhi ya maandiko mengine katika kitabu cha Isaya. Biblia inasema alaaniwe mtu aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Lakini pia Biblia inasema nami nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka wala sikuona. Lakini pia Biblia inasema mahali pengine ni mtume nani na ni nani atakayekwenda badala yangu. Mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya laana ya merozi, ninaona watu wengi kabisa wamebeba laana ya merozi. Laana ya merozi ni namna ambavyo wakati Mungu yuko mjini, wakati Mungu yupo mahali akifanya jambo, lakini wewe unajizuia kana kwamba uhusiki na hauna mpango, unajihurumia na unahitaji msaada zaidi, wakati ndani yako kuna msaada na kuna nguvu ya kufanya mambo makubwa maishani. Hiyo ni laana ya merozi. Laana ya merozi ni kuto kumruhusu Mungu akutumie. Na ndipo ninapopata msamiati mpya hapa asubuhi ya leo, anaposema walaaniwe, alaaniwe merozi, na wenyeji wa merozi walaanini kwa uchungu, maana hawakutoka kumsaidia Bwana. Maana hawakutoka kumsaidia Bwana hapo Bwana alipotoka pamoja na watu wake. Lakini abarikiwe Yaeli kuliko wanawake wote walioko hemani, maana alimsaidia Bwana kwa mkono wake, akachukua maziwa badala ya maji, akachukua kigingi
na akaondoa challenge ya kitaifa iliyokaa kwa miaka 20. Sasa hapa tuna makundi ya watu wawili, na unaweza uka exchange line au kahamia ambako unataka kuhamia asubuhi ya leo. Kama uko upande wa Merozi, ni ushauri wangu hata kabla sijahubiri, hamia upande wa Yaeli. Ayo, sijui kama kuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo. Hallelujah. Biblia inasema hivi, na laaniwe Merozi, maana hakutoka ili kumsaidia Bwana. Kwa maana nyingine, ni namna ambavyo Mungu amekupa nafasi. Una fursa ambayo umeiangalia na hauna mpango nayo. Yani, unajua kuna watu ambao wanaamka, leo ni Jumatatu, leo Jumanne, leo Jumatano, wanakaa paka wanakufa, ndi wanatembelea na ile liroho tunalosema bumbuazi la moyo. Yani wamekaa tu, asubuhi wapo, jioni wapo, kwenye maisha wapo, wamepigapiga miayo, ni wamechoka, wanaumwa mgongo, wana kizunguzungu. Kijana wa miaka 20 na kizunguzungu. Yani hawa ni akina Merozi ambao hawamsaidii Bwana. Na Mungu anawatafuta watu. Mungu anauliza, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yetu? Ni mtume nani? Nisikilizeni sawa sawa. Biblia inasema Mungu alitafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Akasema, nami nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka na wala sikuona. Ngoja nikuambie hivi leo, Mungu anamhitaji mtu. Na katika maisha kawaida lazima uelewe ya kwamba Mungu anakuhitaji katika kuleta mabadiliko mahali ulipo. Kwa hiyo ukinyamaza kimya kama haufanyi kitu chochote, ndio hiyo niliyosema, do the best you can with what you have and where you are. Fanya namna unavyoweza, namna inavyowezekana, kwa jinsi, kwa kile ulichonacho na mahali ulipo. Lakini ukishaona mahali ulipo nothing done, uko pale pale, hakuna kitu ambacho unafanya, yani unategemea kama ningepataga mtaji, kama ningekutana sijui na mtasha, kama ningepata zali la kimentali, wewe ni Merozi na umelaaniwa kwa lana. Na kina Merozi ni wengi, wanaamka asubuhi. Sijui kama unakuja kwenye ibada hii au unaenda kwenye ibada nyingine, I'm very sorry. Lakini wapo tu. Na Mungu anataka kufanya kitu hapa, lakini hawawezi kufanya chochote katika maisha yako. Mungu anasema, ni mtume nani? Ni mtume nani awe mama wa kutimiza maono ya watoto ambao, na ndoto za watoto ambao wanahitaji kufika kwenye destiny? Uwe mama mlezi ambaye unaweza ukawalea watoto wakafikia kwenye ndoto zao.